Welcome. Dao, this is a beautiful morning. And today, siku ni ya Deno wakiwa na queen wake. So we are going to give Deno a queen to each other today. So sahi naenda hapa pale, niende ni rembeshewe hii gari. Then we get going. Tuanze siku, right? Shall we? Iyo siku naisikia aje. Mbibini, tunimoja ishe, aishi. Aishi, aishi. Mpaka upate mutu, utaisha. Tumeingoja sana. Finally imefika. Lakini we, hata mimi sijui nirudie harusi. Unionyeshe your mashimo. Anyways, congratulations. Thank you, sana. Have a blessed life ahead. Thank you so much. Welcome to the club. Sasa unajua wewe ndiye the newest. Mimi sasa yangu ishaisha. Ashaanza kuwa old. You are about to be the newest kid in the cup. In the town. Naanza kuelewa na kizungu hivi. Sawa. Singe ke hingoka,
irabatara gotareria yo harya wega nere kinyu ikombere angayigo tire kendo letare batano gwetekia ndekende tarare nakia ikombe ikombe yakainere yoru batano gwetekia nyamukire kimwe kwa kimwe neri mwere ayugaga ngemi wameko megandeka leune agetewe ikaro ikomberere ndawa eho meri mwere ayugaga ngemi wameko megandeka leune agetewe ikaro ikomberere ndawa eho ikombere anga igotire kendo letare patano gwetikia nekendo itarare nakia ikombe ikombe anga inere yoru patano gwetikia No si un yuga nemo de ni Hondore moyo Otare gide ti moigere Si umaga igoro irendi nangie No si un yuga nemo de ni Hondore moyo Otare gide ti moigere Si umaga igoro irendi nangie Ikombere anga igotire Kendo letare Patano gwetikia Nekendo itarare nakia Ikombe Ikombe Yanga inere yoru Patano gwetikia Nyamukire kimwe kwa kimwe Ikombere anga igotire Kendo letare Patano gwetikia Nekendo itarare nakia Ikombe Ikombe Yanga inere yoru Patano gwetikia Nyamukire kimwe kwa kimwe
times of poverty, in times of illness, or times of good health, to love you and make you happy with all that I have, and that I shall have in days to come. As long as we live, so help me God. Amen, amen. Praise the Lord.
penda penda. Kitaka kukuandikia barua nikose wino, kukupropozia nikose diamond dream. Oh baby cha muhimu nikumbuke mapenzi sitaja kosa. We can talk about war, can talk about politics, or we can even talk about people. How do I talk about loving you my darling without sounding too emo? Emo, you make me leave my ego. Muchi mugo kaga nake mutwo ni unity omoni ndio kura kanitha ini na kindu kinge mwemenyele ya ratora mwirio kanitha ini tondu ti aratothe ki amwe ne no mihuhi niguo metago na gikuyu naguo na ne jiguire ne nyonile kanitha ni muheire kirea biblia muheiro na muheyo nginya kirea ya rwimbo niguo a symbol elenju. Aya, peleka chini, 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 usikate kwanza. Usikate, just a symbol, eh? Peleka chini. You go down, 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 down. There. Aya, usikate. DJ! Hi,
kuja. Kuja, kuja. Songa hapa. Songa hapa. Songa hapa. My friend. Tunaanzia hapa. My friend. Na ni kama nilikuwa nimekuona kwa hiyo harusi nyingine. Haya, kuja. Kuja tu. Na si ulikuwa umechukua maua kwa hiyo harusi nyingine? Haya, haya. Haya, usijali. Ukichukua mara mingi kwa Kiuganda tunasema ikishika sana unasema bana nje. Bana nje. Haya, tuzonge, tuzonge. Na wewe uko na hema nzuri sana. Wewe ukiweza fanya harusi tunafurahi sana. Tutakula sana. Usiende, usitoroke. Usitoroke, usitoroke. Usitoroke, kaa hapo. Na mkiona ni kama inaenda maua kwake mwachane nayo iende. Eh, mwachane nayo iende. Haya, haya, songa, songa, songa. Kuja, kuja tu. Haya, mukoloni. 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 Hebu sema Wewe mtakutoa hapa. Ni kama yuko ready kwa hii maneno. Uko hapa ama uko na Haya, songa. Haya, uko ready queen? Queen uko ready? Sicheze kama wewe. I 1 2 3. Haya, haya, kuja, kuja. Kuja wewe. Hey, na unatoroka? Kwani wewe unakimchonga? Wewe unakimchonga? Our camera people. Hi, how do you I sent you, I sent you, I sent you. Wonderful. So my guys, it has been a beautiful day, a very beautiful day. Tumefanya maajabu, and if you want to do the same, maybe you have an event, uko na harusi pale, uko na birthday, whatever it is you want us to shoot. Tutakuja to shoot, and it will be as awesome as this one. So, you know who to call, alright? Follow me, follow Emperor Pictures, and when you do that, utakuwa umefanya maajabu, alright? Tupatane in an event.